Koko. Nani? Koko. Nani? Koko. Nani? Koko Mickey Mouse huyo. Wow, nani? Wow. Wow. Wow, nani huyo? Ipo chia nani? Wow. Wow, na hiya nani? Na hiya nani? Uya nani huyo? Unataka kuiangalia, ona hii inavokaa. Ona, unataka kufanya nini? Unataka kujaribisha? Unataka kujaribisha aje hivi? Ah, ngoja kwanza tuzione. Ona hii. Wow. Ona hii. Wow. Unataka zote. No, my nana. Babe, you got a charger? My nana. I love you so much, girl. I love my nana so much, so much, so much. Yeah, maybe I'm charging this house. Okay.